majigambo dharau kamwe vipendezi. Majivuno dharau kiburi vipendezi. Ishi haupendezi. Kujiona haipendezi. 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 Kumwonea wivu mtu aliyefanikiwa kwa juhudi zake binafsi haipendezi. Mwenye talanta na kalama mpe moyo, lakini kumkatisha tamaa haipendezi. Rafiki yako akipata kazi mpongeze, kwani kumsema vibaya haipendezi. Ndugu, rafiki au jamaa akipandisha cheo kazini kuumia kwa hilo haipendezi. Kila binadamu ana madhaifu, tuvumiliane, lakini kusemana ovyo ya haipendezi. Naishi niwezavyo na nitakavyo, kuishi utakavyo haipendezi. Hatuwezi fanana kwa kila kitu, kulazimisha tufanane haipendezi. Nikikukosea niweke wazi, lakini kunitangaza mitaani haipendezi. Najua kula yangu ya shida na wewe umebarikiwa, lakini kunidharau haipendezi. Unamiliki gari, nina baskeli, kuniletea tambo na majigambo haipendezi. Kuwa na elimu kubwa na kuwadharau wasiosoma ya haipendezi. Uongozi ni fursa, leo unayo, kesho una, kunyanyasa watu wako haipendezi. Anayejua kesho yetu ni muumba aliyetuumba, kumcheka mgonjwa haipendezi. Kuwaumiza kila siku dada zetu na kucheza na hisia zao haipendezi. Kutoa ofa za bia ba nyumbani, watoto wanalala njaa haipendezi. Tunza familia nyumbani, mkeo akupende, kuonga mchepuko haipendezi. Kisa wewe ni bosi, kuwanyanyasa wafanyakazi ofisini kwako haipendezi. Kumpa mpenzi wako majukumu ya baba yako kabla ya ndoa haipendezi. Na kila mwanamke umuonaye unataka namba yake uwe naye kaka haipendezi. Na si kila akuelezae hisia zake anataka akuchezee, kumjibu vibaya haipendezi. Mheshimu anayekuheshimu, lakini kumheshimu asiyekuheshimu haipendezi. Tupendane, kwani chuki, usda, wivu, jeuri, kibuli, tambo na majigambo kuwa navyo haipendezi.